Mtazamaji wa filamu wa Sultana, karibu tena nizidi kupasha matukio kamili yatakayofanyika tarehe 12 mwezi wa 9 ambapo ni Monday. Kaka anapokuwa akipewa mawaidha na wazee anaweza kuyapuuza na kusema kwamba kama ni Dida basi wamwalike Dida kwenye kikao maana pia yanampenda. Wazee wanaweza kumwambia kaka kwamba wanataka wamoja mwanamke ambaye anamfaa na mwenye hata kuwa na madhara kwenye kijiji. Na mipango ya jeje na Sultana inaweza kuwa na vikwazo baada ya Sultana kuhitishwa vyeti vyake vya uzalizaji na pia vya udhabiti kwenye sheni nani. Na hili linakuwa kikwazo kwa sababu Sultana anaweza tokea kwamba hana hizo vyeti na ajui kama konazo, na anaweza kumwambia jeje sasa lazima uende kwa mamake uende kumuuliza kama hizo vyeti akonazo. Boya naye amepokea barua kutoka kwa benki ikimshauri kwamba lazima alipe loan ama hiyo banki kuja kuteka mali yake. Anapoulizwa na binti yake Dida nini namsumbua, anaweza kumdanganya kwamba ameweza kutoa miti na dharura ndio maana anakimbia ili aweze kuishughulikia. Sada na Meja wameweza kupatana na kurushana maneno makali ambapo Meja anapomuona Sada akinyetea nyetea kuangalia kwenye kabineti kama kuna ile bidhaa ama zile stakabadhi ambazo zinamiliki ile mali ya Meja. Meja anaanza kumwambia kwamba wewe ni mpuzi na usitarajia kama unaweza nisaliti hivi. Sada hapo ndipo anapotoka na kwenda kumuona Bihua na kumuliza kwamba kwa hivyo umenisaliti basi nguvu zangu za maadui wangu tazielekeza kwa wewe mwenyewe. Baadaye tunamuona Meja anapojaribu kuzifuruga na kuzirusha zile mali ya Bisada na anaanza kumwambia kwamba Meja usinidhubutu kunijaribu na usijaribu kufuruga mimi kwa maana hujajua wazi Mungu kamili. Na tukimwangalia Kokani tunamwona kwamba Kokani anapoendewa na Bizu kumjulisha hali ya Bisalama anaweza kuwa na furaha sana kabisa na kusita kwenda kumsaidia Bisalama. Baadaye bwana maneno mwenzele na kaka wanapokuja kuitika wito wake Zuu kumsaidia Bisalama, tunamwona Kokani anaweza kuja baadaye na kumsaidia Bisalama. Kipindi mtazamaji imeweza kuwa hivyo, naweza tupatane siku nyingine tujidukupashana. Asanteni sana.